mtazamaji wa channel yangu ya YouTube ambao anaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Karibu sana. Siku ya leo nipo katika usharika wa Kandete uliopo hapa jimbo la Mwakaleli, wilaya ya Busokelo, ambapo siku ya leo historia inaenda kuandikwa, kwa maana kwamba kuingizwa kazini rasmi sasa wakuu wa majimbo unaanza siku ya leo, na unaanzia katika jimbo hili la Mwakaleli. Kwa hiyo tupo hapa katika jimbo la Mwakaleli, usharika wa Kandete, ambapo basi tukio hili litafanyika, ikiwa ndo mara ya kwanza kabisa tangu askofu wa dayosisi ya Konde awamu ya tano Geoffrey Samuel Mwakihaba aweze kuingia kazini, ndo anaanza rasmi kuweza kuapisha. Kama ulikuwa ujui tu kwamba mkuu wa jimbo ili aweze kufanya kazi vizuri lazima apishwe anapokuwa anaingia askofu mwingine. Kwa hiyo mpaka sasa ulikuwa bado hujaingizwa kazini, lakini leo hii ninapozungumza, mtazamaji wangu chengu ya YouTube, tayari kabisa maandalizi kwa ajili ya kuweza kufanya hili tukio siku ya leo yapo vizuri. Na kama unavyojua, hili tukio litahusisha viongozi mbalimbali kutoka sharika mbalimbali au kutoka majimbo kadha wa kadha, kwa maana makatibu wakuu wa majimbo na viongozi wengine ambao wanahusika katika kushirikiana na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kwa maana dayosisi ya Konde. Kwa hiyo mtazamaji, karibu sana tuweza kufahamu yale ambayo yataweza kujiri katika ibada hii ya uapisho au ya kuingizwa kazini rasmi sasa mkuu wa jimbo la Mwakaleli. Na mtazamaji, katika siku hii ya leo wewe unajiuliza ni mkuu wa jimbo gani ambalo ataingizwa, ambaye anaingizwa kazi. Naam, mtazamaji, wewe unajiuliza ni nani ambaye ataweza kuingizwa kazini rasmi kama mkuu wa jimbo la Mwakaleli. Kama ulikuwa mjue, naitwa mchungaji na mzungumzia Kumbuka Mwasanguti, ambaye siku ya leo ataweza kuingiza rasmi, anafungua historia ya majimbo saba mwaka 2022 ambao atasimikwa rasmi kama wakuu wa majimbo. Kumbuka Mwasanguti ndo anatufungulia ukurasa siku ya leo. Kai, ungana mimi hapa kuweza kufahamu yale ambayo ataweza kujiri siku